maisha. Eh, Amerika unasema mzuri? Eh, mzuri. Kijana wangu na mnakani daktari. Tukakis. You know he's busy. Oh. Angeza kukuja this time. Oh. Lakini amekusalimia. Ah, najua. Yeah. Ah, huyo mtoto nimemweka kwa roho. Ndio parafu ya roho yangu. Nimefurahi sana kwa kuja kwa kumekuja. Unasema umekuja leo? Eh, nimefika tu saizi. Hey. Eh. Oh. Mm. Eh, sisi hapa tuko tu. Mm. Eh, tunangangana na kasi. Isipokuwa fitina ndio imesiti kwa kasi. Fitina imesiti kwa kasi. Watu tumekosa kufanya kazi ni kutafutana tu. Na mshahara pato ni ile ile. Ile kitoko paka mahitaji imeanza kuwa mingi sana kuliko mshahara. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo hapa. Na shida nyingine ambayo ni kubwa kabisa kabisa ambayo imekuwa kisingimukuti kwa maisha yangu ni bongs. Nimecharipu vile naweza, nimempeleka kwa madaktari. Hata madaktari wamesema huyu hata sasa ukatunga na ile sindani kubwa hata ile kujuguliko kutunga ng'ombe hawezi kupona. Sasa ndio nilikuwa nasema wewe atakuelezea. Ukiruti naye kwa nyumba mkae naye chini muongee naye. Madaktari wamemkataa. Wamesema hawezani na hata wakimtunga sindani hawezi kupona. Sasa niko nauliza kama unataka ku come over for dinner? Tina? Dinner? Dinner ni kaiye tukaragaza kana okiriga no ne dinner we. We kwani wewe kubuki dinner? Kare kamusiana kare bo kare kaliko kateka. Dinner. Dinner kare kasiana kare kazaka bio. Tigane nyina wabire thiko hika mbere. Ingi aikirie dinner ni rais turario. Ni madam niko na ulisa che. I fobe inafuguliwa namna gani? Najua nimezoea kukunywa ile fobe ambayo unafugwa na kama dhai. Lakini ina ipatie ninaona hapa kuna maguo mingi sana sana. Nauliza, unajua mtu akitoka America na kujaga amebebea watu wengine wa Kenya maguo hivi nini? Yaku ni gani nichukue? Eh? Wewe toka kutoka kwa hiyo gari. Toka nje. Toka nje kabisa. Wewe umeshawahi kuniona kwa gari ya mtoto yako? Sawa, nitatoka. Kwenda huko. Pia mbaya, tabia mbaya sina mkuu na maana. Watu wengine wanakuwa na tabia mbaya sana. Hala? Nani namugitira nayo mundu riwe no ino namugita tungigura muthenya ici tungienda gutwarithia ici niki riu Sasa tuta unatoka kazi saa ngapi? Mimi kutoka kazi masaa wakati wangu wa kutoka kazi umefika, lakini masaa ndio pato, masaa ndio pato. Lakini usi utakuja kunichukua ama utanipatia? Yeah, we'll pick you up. Utakuja kunichukua. Yeah. Sasa kitu utafanya, utajaribu kuje karibu saa 11:30. Saa 11:30 okay. Ukuje unichukue. Ndio watu wanatoka kwa office waone pia mimi nachukuliwa na gari. Unachua na fitina na macharao. Waone pia mimi ni mtu pia naweza kuchukuliwa na nini na mtoka. Ndio tukiruti kesho waanze kuniheshimu. Sawa. Sasa daktari umesema afadhali uende haraka. Sawa. Ndio ukiruti urute haraka. Toka kwa kadi ya mtoto yangu. Toka kaa huko kando. Haya, haya. Bye. Daktari, utakuja saa hiyo? Tutarudi. Haya. Alafu niulize. Unajua daktari ari akienda mkienda America alikuwa na deni yangu ya 500. Akanipatia 250 alafu akaninunulia pope ya 50. Alafu akanunua mkate na kale kama sio kashilingi 15. Sasa nilikuwa nimemuuliza hiyo pesa nyingine nilijua akimkuja atakutuma nayo. Kwa hapo. Wachana na wewe mgonjwa. Mkiongea na huyu mwingine hata hana maana. Huko America kwa kile kinyumba kilio na wanaosama. Hicho kinyumba mimi Sijaumia, sijaumia. Sio pak gari. Hey gari.